Umeionaje pia leo jinsi ambavyo imecheza ukifananisha na michezo mingine ambayo ilipita chini ya makocha ambao walikuwa wamepita, lakini ni yapi pia mapungufu ya KMC? Maana licha ya kwamba imeshinda na ilistahili kushinda magoli mengi, lakini mambo yamekuwa tofauti, Mgunda. Nianze na Mungu. Kwa upande wa Mungu nafikiri at least kuna aina mpira unaouona, lakini inawezekana labda Mgunda hajapata muda mrefu zaidi au muda wa kutosha kuimplement kila kitu ndani ya timu yake, lakini so far bado kuna mabadiliko nayaona kiuchezaji, utulivu na kwenye eneo la kiungo. Frank Doma hajacheza kwenye mchezo wa leo, kaanza Nyenye pamoja na Geoffrey. Picha ambayo nilikuwa naiona ni kwamba kuna changamoto kwenye eneo la kiungo ndani ya kikosi cha Mungu, kwa sababu mwalimu anahitaji viungo ambao wanatoa nishati kulikweli uwanjani. Lakini ukimwangalia Doma kwa sasa hivi ni tofauti na Chumvi yule ambaye wa miaka labda 6-7 iliyopita. Kwa hiyo bado pacha ya Nyenye na Geoffrey inaleta shida, kwa sababu wakati tunaangalia mpira muda ule Jessica nilikuwa naona Geoffrey ni mtu ambaye alikuwa anafanya kazi kubwa sana timu ikiwa na mpira. Na Nyenye muda mwingi si mzuri sana timu ikiwa na mpira, kwa sababu so pasa mzuri kuliko Geoffrey. Lakini timu bila mpira pia ipacha ya kiungo inashindwa kushikamana kwa pamoja, kushirikiana kuilinda ile back four ya Namungo, kwa maana kwamba Nyoni, Akisu, Mringo pamoja na Juma Shaban. Kwa hiyo sofa wanachokikosa ni kwamba wamefungwa goli moja, lakini kama KMC wangekuwa katili zaidi, maybe mechi ingeisha hata magoli manne au magoli matano, kwa sababu first half tu Namungo alikuwa hana shot on target kwa first half. Lakini second half mchezo ulibadilika zaidi. First half walikuwa wanapokezana zaidi, lakini second half ni kama mechi ilikuwa takriban dakika 30 za mchezo, mechi ilikuwa kwa KMC. Unaiangalia timu ya KMC alafu unajiuliza inakuwaje wana alama zile ambazo wamezikusanya mpaka sasa hivi, kwa sababu ni timu ambayo imefundishika so far. Unaona wakiwa na mpira kuna vitu unaviona. Kuna mtu mkaangana kuuliza una enjoy huu mpira unaochezeka hapa? Watu wanashangilia. Unajua kuna muda nilikaa upande wa pale tulipokaa pembeni kulikuwa na washabiki wa Namungo. Kuna muda jeu aliacha kushabikia. Yaani kama nanyao kana enjoy ile football. Kwamba okay, tu enjoy tu ile football. Kwa hiyo mwalimu Moallin kitu ambacho amefanikiwa ni kwamba yeye haijalishi, lakini anachotaka timu yake icheze mpira wa chini. Pasi fupi fupi, na mtu muhimu kwenye kikosi chao ni wale ma center back wawili pamoja na goalkeeper kwenye ujenzi wa mashambulizi kutokea nyuma. Maseke amerudi kwenye kikosi cha kwanza baada ya kukosekana kwa muda mrefu, na Fabian Mutombo leo alikuwa bench. Kwa hiyo unamwangalia Juma Shemvuni pamoja na pair ya mwenzia ambaye alikuwa anacheza naye, I mean ni Musa, somebody Musa, walikuwa wanacheza kwenye center back. Namna ambavyo wana utulivu kwenye ile eneo, wanasubiri wakiwa na mpira mguuni. Wanaamua timu ni muda gani itoke, timu ni muda gani ibaki nyuma. Lakini vile vile fullback wote wawili wa KMC, namwongelea Shomari pamoja na Nixon Mosha upande wa kulia, namna ambavyo wanacheza kwa timing. Kuna muda wanasogea mpaka mstari wa kati, wakiona timu inapata ugumu kutoka, kuna muda wana drop, wanashuka chini. Musa kwenye midfield, yule jamaa Pascal Musa anajua mpira Evans. Yes. Yani mimi mpaka umeamua kumshirikisha Evans, nilimfuata nikamwambia brother unajua mpira. Even goalkeeper wa leo wa Maseke wa KMC hata alichikiza kwa namna ananiita na niuliza huyu goalkeeper ni wa kigeni? Huyu bo Maseke. Nikamwambia hapana. Kwa hiyo unamwangalia Pascal Musa kwenye midfield. Mimi nimeanza kumshuhudia kipindi cha pili vizuri zaidi. Nimeona ampoteza pasi moja. Alipiga aliswitch play kutoka katikati ya kiwanja kwenda upande wa Raim Shomari upande wa kushoto. Ndio pasi ambayo ilipotea, lakini utulivu wake, ana kila kitu kwenye eneo la kiungo. Ana uwezo wa kuzuia, ana uwezo wa kupiga pass, ana uwezo wa kukokota mpira, ana uwezo wa kuiamuru timu namna gani icheze. Lakini Redemptus Musa, one of the favorite ndani ya msimu huu, one of the best ndani ya msimu huu. Ule mguu wa kushoto mimi kwa labda za bona mayombia. Yes. Lakini kwa wengine wanaobaki mimi sijaona mguu wa kushoto kama ule. Yeska. Ne. Yaani kwa hizi timu za madaraja ya kati sijaona. Inawezekana hata timu hizi kubwa kuna namna sio, yani inawezekana wapo baadhi lakini wachache, labda Stefania Ziziki ule mguu wa kushoto, na bado Azizi hawezi ku drive mpira kama ambavyo katikati ya mistari. Serious, kwa sababu nilikuwa naongea na
Moallin pane kamambia kwa nini Redemptus matches zilizopita kacheza kama winga, kwa nini leo umemchezesha kwenye eneo la namba 10? Na akakujibu nini? Alichonijibu ni kwamba alichogundua ndo mchezaji pekee kwenye kosi chake. Yaani anaenjoy kucheza kwenye pressure. Hata ukimpa mpira katika mazingira magumu au kampa mpira kwenye maeneo finyu, touch yake ya kwanza inakupa usahihi au inakupa usalama zaidi kwamba mpira hauwezi kupotea, na pasi yake ambayo inatoka kutoka kwenye mguu wake anakuwa na uhakika na kitu ambacho anakifanya. Hata goli ambalo amekosa Akram kipindi cha kwanza, dakika 43 kama sikosei, pasi ilipigwa na Redemptus katikati ya kiwanja. Ile Akram mbaki ana golikipa, nikaanza kumwambia Jessica, kuna goli limekosa hapa kipindi cha kwanza, kwa niambie ni goli upande wa huku kama unakumbuka. Ni Redemptus Musa alitengeneza ile nafasi. Kwa hiyo so far mimi ninavutiwa na KMC ambao wanacheza. Kwa hiyo wakati napiga story 2-3 na Khalid Chukuchuku, wakati ananitambishia tuzo yao, kanipa na nafasi ya kuishika. Of course tuzo ni nzuri. Kanipa na nafasi ya kushika, afa kaniambia hakuna, yani hiyo ndo mara yako ya kwanza na ya mwisho kushika tuzo, kwa sababu hautapata tena hiyo nafasi ya kushika hiyo tuzo. Lakini alikuwa ananiambia kwamba katika timu ambazo zinafanya build up kuanzia eneo la golini kwa level ya timu za KMC, basi ni KMC peke yake. Yuko sahihi asilimia 100. Jessica, wakati mwanzoni unaniuliza swali, nikwambia miongoni mwa timu ambazo zinacheza vizuri ni pamoja na KMC. Yani kutoka nyuma na mbavu wanacheza mpira. Unajua hawana pressure, na ndio maana hata kocha amekwambia kwamba watu wanaangalia kwenye matokeo tu, lakini yeye anaangalia namna mbavu timu yake inacheza. Kitu pekee ambacho analaki ni wachezaji ambao wana maturity kubwa. Namna mbavu wanatengeneza nafasi zile pale. Mgunda alikuwa anazungumza ukiangalia first half, na Mungu hakupata nafasi ya kupata shot hata on target, ndio. Lakini angalia namna mbavu alitengeneza nafasi. Kama una watu ambao wana ukatili kwenye lango, magoli mangapi unazungumzia? Lakini changamoto walikuwa na shot on target 10 KMC. You understand what? Umeelewa? Kwa hiyo kwamba kama kuna wachezaji ambao wanajua kuchagua engo, umeelewa? Wanajua kwamba huu mpira ni upeleke wapi na namna ambavyo wanacheza. Alafu hawachezi hivi hata wakiwa na timu ndogo. Yaani hata kama wakicheza na hizo timu kubwa, watafungwa, lakini hawabadilishi style of play. Yaani watakuja hivyo hivyo. Kuna siku dogo nimemwambia bwana mdogo yule somebody anaitwa Arias. Elias, yule mwenyewe. Maarufu kwa jina la Mama. Na enjoy kumwangalia yule jamaa. Yaani moja kati ya wachezaji ambao nikiwa naiangalia mechi ya KMC huwa napenda kumwangalia. Yaani anahakikisha kwamba anatoa kila kitu uwanjani. Atapambana kuhakikisha kwamba kocha anaenjoy ni kwamba tunafungwa it is okay. Lakini mimi nitahakikisha nafanya yale majukumu yangu. Kwa hiyo ni mwalimu mzuri, na ndio maana ukiangalia Moallin alishaifundisha timu kama ilivyokuwa Azam. Hakuwa pale kwa bahati mbaya. Sema wakati wengine timu kama Azam wana demand vitu vikubwa. Umeelewa? Kwamba timu inahitaji ubingwa na vitu kama hivyo. Simaanishi kwamba KMC hawahitaji ubingwa, lakini kuna utofauti kati ya kufundisha KMC na kufundisha Azam. Pressure ni kubwa. Lakini angalia huu mpira ambao KMC wanacheza, unaenjoy kuangalia. Yaani mpaka unajiuliza hii timu kweli ni ya daraja gani? Crown Media. Hapa ni nyumbani.